katapelo, ketaipilela katapelo, ketaipilela, ketaipilela katapelo, ketaipilela, ketaipilela katapelo, ho ketaipilela, ketaipilela katapelo, ho ketaipilela, ketaipilela katapelo, we ketaipilela, ketaipilela katapelo. Jehovah, ketai pilela, ketai pilela, ketai pilela, ketai pilela, ketai pilela, Jehovah, ketai pilela, ketai pilela, ketai pilela, ketai pilela, ketai pilela, Bwana, twakusifu, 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 Yesu Bwana. Somebody give the Lord a shout of praise. Hey. Bwana twakusifu. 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 Yesu Bwana. Yesu twakusifu wewe Bwana. Yesu twakusifu Bwana. Yesu twakusifu wewe Bwana. Twakusifu Bwana. Twakusifu Bwana. Yesu Bwana. Tambira Jehova. Tambira Jehova. Tambira. Yeah. Yesu wa baraka say. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu ni mfalme. Tena mfalme. Mungu wa nguvu ye. Mamba imara. Kome sio siki sika. Huyu Yesu we. Hea hea. Hea hea. Hea hea. Hea hea. Hea hea. Hea hea. One, two, three, let go. Ongeza shangwe kwa Yesu. Tick, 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 tick. Haibo! Ai, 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 ai. Gomeza kusimu, gomeza wachawi, gomeza watesu wote, gomeza mapepo, hekima kusimu, hizo gome, zinazotesa maisha yako, zinazosumbua familia, hizo gome za Jeriko, gome zimeanguka, Bwana ametutetea. Come and see me, Anguka. Come and see me, Anguka. When I'm at your tete, when I'm at your tete, I'm gonna see me, Anguka. Come and see me, Anguka. When I'm at your tete, when I'm at your tete, come and see me, Anguka. Come and see me, Anguka. When I'm at your tete, when I'm at your tete. Hey boy!
kumwadhimisha Bwana, endelea kumwadhimisha Bwana, endelea kumwadhimisha Bwana. Shangwe kwa Bwana, shangwe kwa Bwana. Angusha ngome kwenye maisha yako, angusha magonjwa, angusha masikini, angusha. Shangwe kwa Bwana, shangwe kwa Bwana. Anastahili pete yake. Hallelujah, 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 Bwana. Mfalme, twakuabudu kwako, twasujudu Bwana mtukufu. Wastahili mfalme na kuabudu mbele zako na sujudu Bwana mtukufu. Tunakubariki. Oh, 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 oh.
Bwana umeinuliwa juu ya vyote. Hey, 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 Bwana wastahiliu. Bwana, Bwana mfalme, Bwana mfalme, Bwana mfalme. Hey, hey, mwadhimisha Mungu yuko mahali hapa. Uwepo wake uko mahali hapa. Mwambie tena Bwana. Bwana. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe mfalme.
alipo, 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 hakuna, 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 maishani mwetu, maishani mwetu, hakuna usinaweza, hakuna usinaweza, hakuna usinaweza, hakuna usinaweza, Bwana, hakuna usinaweza, hakuna usinaweza, Bwana, hakuna usinaweza, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu. Umetukuka, umetukuka. Tunakubariki wewe umwema, tunakubariki wewe umwema, tunakubariki wewe umwema, Yesu. Oh, yeah. Hallelujah. Yesu, oh. Yesu, oh. Hallelujah. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu wetu umetukuka Baba. Wewe ni Mungu wetu umetukuka sana. Imba, hakuna kabisa, hakuna, hakuna.
Hakuna. Hakuna nawisi. He Baba. He Baba. He Baba. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Umetukuka Yesu. Umetukuka. Oh, hakuna. Hakuna. Hakuna Yesu. Yesu. Oh, imba hakuna. Hakuna usilo. Oh, hakuna usilo liweza. Hakuna usilo liweza. Hakuna usilaliwe, imba, hakuna usilaliweza, hakuna usilaliweza, yes, hakuna usilaliweza, yes, hakuna usilaliweza, hakuna usilaliweza, hakuna, hakuna usilaliweza, yes. Hakuna usilaliweza. Sauti yako, inua sauti yako. Nasikia ndani una jambo zito ambalo ungependa kuliombea. Na umekuja kwenye ibada hii umelemewa. Inua tu sauti yako, hakuna siloliweza Bwana. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Kuna jambo limelemea moyo wako. Hebu inua sauti, tamka tu mbele za Bwana maneno machache. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa sababu umesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, ni asante kwa ajili ya watoto wako uliowaita katika nyumba hii. Kila mtu ambaye amefika katika nyumba hii, e Bwana, na moyo wake umelemewa na jambo kwa muda mrefu, na umependa asubuhi ya leo kuondoa huo mzigo mzito aliyobeba katika maisha yake kwa miaka mingi. Nami ninasimama kwenye madhabahu sawa sawa na neno lako, e Bwana, nikiwafunika watoto wako kwa damu yako ya thamani. Na hiyo damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote, e Bwana. Kila mzigo mzito aliobeba kwenye mabega yake tunautua hivi leo kwa jina la Yesu. Roho za mateso, magonjwa kila namna yenye hofu ya mauti katika maisha yake, magonjwa yote, hakuna usiloliweza Bwana. Hakuna ugonjwa usioweza kuondoa. Hakuna mlima unaokuwa mzito kuubeba kwako. Hakuna uzito usioweza Jehova. Baba, tunaachilia damu yako ya thamani kawanenee mema watoto wako asubuhi ya leo. Kila magonjwa na misiba na mashaka na mahangaiko yakakome kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia neema yako ya kimbingu, e Bwana. Sasa e Mungu wa rehema, upende kusema nasi, ulibariki neno lako ulitume katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Hebu inua mikono yako mpigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Wala aliye nifilia kwa kabali. Muda mwingine nilipotea, muda mwingine nilipotea, si salawala. Unaweza mikono yako juu kabisa, inua mikono yako juu, mwabudu Bwana kwa kalba. Muda mwingi nilipotea, muda mwingi nilipotea, muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wa Haleluya.
me kongo le wakali pa pa usiri tumepata kata tumekombolewa kwa damu yake Yesu kali pali tumekombolewa kali pali katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Na tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Amosi, neno ambalo limewekwa kwa mujibu wa kalenda. Kwa mujibu wa kalenda zetu za kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Amosi mlango wa 8 mstari wa 4 mpaka wa 8. Kitabu cha nabii Amos mlango wa 8 mstari wa 4 mpaka wa 8. Amosi mlango wa 8 mstari wa 4 mpaka wa 8, neno ambalo limewekwa kwa mujibu wa kalenda zetu za kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema hivi: lisikieni hili, ninyi mnaopenda kumeza wahitaji na kuwakopesha maskini wa nchi, mkisema mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na sabato nayo tupate kuandika ngano, mkiipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano. Bwana ameapa fahari ya Yakobo, hakika sintazisahau kamwe kazi zao wala hata moja wapo. Kwa ajili ya hayo, je, haitatetemeka nchi na kuomboleza kila mtu akae ndani yake? Naam, itanuka yote pia kama huo mto, nayo itaaibika na kupwa tena kama mto wa Misri. Na tafadhali soma tena pamoja nami kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 125 mstari wa 3. Zaburi ya 125 mstari wa 3. Zaburi ya 125 mstari wa 3. Kwa maana fimbo ya udhalimu, Zaburi ya 125 mstari wa 3. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotevu. Maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, ni wewe unayelituma kanisa lako dunia kote, na ni wewe unayewaita watumishi wako ukiwaamsha alfajiri na mapema kwa ajili ya kanisa hili na kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya umati huu mkubwa namna hii. Watu hawa hawakunijia mimi, e Bwana, lakini wamekujia wewe, maana mimi sina neno niwezalo kusema nao usiponipa lile litokalo kwako. Na ukilituma katikati yetu halitakurudia bure, litazama kusudi yake na kutimia katika maisha yetu. Sasa unitakase kwa damu yako ya thamani. Sasa upende kusema na kanisa lako waziwazi. Sasa ulitume neno lako katikati yetu na lisikurudie bure,
lipate kutimiza makusudi yake makuu katika maisha yetu. Angalia watu hawa wametoka mbali na wamekusanyika, ni wengi mno kwa idadi, lakini roho wa Mungu toshae useme na kila mtu kwa nafsi yake, kwa jina lake na kwa lugha yake. Useme na mioyo yetu, e Mungu, tunaona kiu, tunaona shauku na kukungoja kama walinzi waingojavyo asubuhi, naam, kama pana yala wanavyo shauku mito ya maji, nafsi zetu zimekukondea, e Bwana. Hata utakaposikia kwa habari ya kulalamika kwetu, ukatutendee kwa karama ya neema, ukaiangalie Sayuni na kuibariki Yerusalemu. Bwana Mungu wa majeshi, useme nasi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Wapendwa, mabibi na mabwana, katika ibada hii kanisa limetupa kichwa kwa mujibu wa kalenda zetu za kanisa inayosema, haki huinua taifa bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Kwa bahati nzuri sana mepata nafasi ya takribani wiki mbili mfululizo na mchungaji Mgogo kuzungumza madhara ya dhambi. Na amesema madhara ya dhambi, mchungaji aliyempokea mchungaji Mwambeta akafundisha juu ya makosa ya wasio kuepo kwa waliopo, na dhambi ya wale wasio kuepo walipofanya baba zetu. Biblia nasema baba zetu wamekula zabibu mbichi na meno yetu sisi yametiwa ganzi, alifundisha mchungaji Mwambeta. Sasa siwezi kurudi tena kufundisha madhara ya dhambi, na najua Mungu atanipa nafasi sana ya kuzungumza juu ya dhambi, lakini ninazungumza juu ya haki. Hapa pana mambo mawili. Dhambi ni theological issue na imediskasiwa sana kwa siku kadhaa zilizopita. Siwezi kurudia yale yale, lakini nitazungumza kidogo juu ya haki. Haki huinua taifa, na haki huinua. Na katika kitabu cha Amos ambacho tumesoma, inazungumza juu ya udhalimu, juu ya dhambi na uasi na madhara yake, na namna ambavyo nchi tanuka na kuharibika kwa sababu ya kutokuwa na haki. Na dhambi na uasi na vipimo vya udhalimu, kuongeza efa, kupunguza efa na kuongeza shekeli, ni udhalimu. Na ni mambo ambayo Amosi amekuwa nabii akitabiria Yerusalemu na Israeli wakati udhalimu ulikuwa umeongezeka juu ya uso wa nchi. Katika kitabu cha Zaburi tumesoma ya kwamba fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotovu. Haki. Na hapa tuna mambo mawili ya kudiskasi. Narudia tena kusema, kwa mujibu wa Amosi tuna mambo mawili ya kudiskasi. Na kwa mujibu wa kalenda ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri tuna mambo mawili ya kudiskasi. Dhambi na haki. Haki huinua taifa bali dhambi ni aibu ya watu wote. Sasa mimi kama mtheolojia, mambo ambayo nimeaona kwa kushuhudiwa na Roho Mtakatifu, nataka kuzungumza kidogo juu ya haki. Na hapa tutakuwa na kichwa kidogo kinachosema nguvu ya haki. Na katika kitabu cha Isaya mlango wa 54 mstari wa 17. Kitabu cha Isaya mlango wa 54 mstari wa 17 inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao, na haki yao inayotoka kwangu, asema Bwana wa mabwana. Haki huinua taifa, dhambi ni aibu ya watu wote. Wapendwa, tunapozungumza juu ya nguvu ya haki, tunazungumza jambo ambalo ni sheria ya maisha. Sio sheria ya mchungaji Kimaro, hapana. Hii ni sheria
ya maisha, haki. Na hapa nitazungumza nguvu ya haki. Haki ina nguvu. Na nguvu ya haki haizuiliwi na udhalimu. Nguvu ya haki ni kubwa mno katika maisha yetu. Na ndio maana Biblia inaposisitiza juu ya kutenda haki na kuzungumza juu ya haki. Na zipo haki nyingi sana, zipo haki nyingi. Na zipo haki nyingine hazipatikani kwa matendo ya sheria, zinapatikana kwa neema ya Kristo peke yake. Zipo haki nyingi na ina nyingi ya haki. Lakini nitaongea haki in general, ile haki ya maisha katika maisha yetu, ambayo ni sheria ya maisha, nguvu ya haki. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Nguvu ya haki. Wapendwa, kama ninavyosema, kuna vitu ambavyo ni sheria katika maisha yetu. Kuna vitu ambavyo ni sheria, yani ni asili. Ni asili ambayo haibadiliki. Na tunapozungumza juu ya haki, tunasema nguvu ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Ni kama ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye haki. Ni nguvu ya Mungu katikati yetu. Na ile nguvu ya Mungu wakati mwingine inapingwa na uasi na udhalimu na dhambi, rushwa tunazoziona na mambo mengine, fitina za kazini, uovu wa kila namna. Hasa nataka kuzungumza haki upate kunielewa sawa sawa. Na ninapozungumza nguvu ya haki, hata kabla sijaanza kufundisha, ngoja ni kuambia kwamba zipo haki ambazo wakati mwingine zinaweza zikaminywa kwa fitina ya wanadamu kwenye maisha yako. Lakini haki huinua. Hiyo ndio kazi ya Mungu na neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Haki huinua taifa. Haki huinua, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Sasa utanielewa vizuri baadaye kidogo. Lakini hapa nataka kufafanua juu ya kitabu cha Daniel kwa mfano. Case study nzuri ya kitheolojia katika Biblia ni Daniel. Daniel katika haki alimwabudu Mungu katika haki. Alitumika katika haki. Alisimama kwenye maisha yake katika haki. Alikuwa waziri miongoni mwa baraza la mawaziri, akatenda kwa haki. Lakini udhalimu uliokuwepo juu ya uso wa nchi haukuifurahia haki ya Daniel. Maana Biblia inasema wenye haki duniani ni kama miiba ya michongoma, na inatoboa wale ambao hawataki kuona haki. Lakini haki ni ufalme wa Mungu unaokaa katika maisha ya mwanadamu. Haijalishi namna ambavyo dhuluma na udhalimu na hila na uharibifu wa maisha na changamoto zake zinavyoweza kuinuka. Lakini nazungumza juu ya sheria ya haki. Kwanza kabisa, Waswahili wazuri wanasema wema hauozi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Wema hauozi. Unaweza ukafanya jambo jema leo, haliozi. Kwa maana nyingine, kunawezekana kukatengenezwa mazingira ya kuharibu kile kitu chema ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Lakini hata Waswahili tu, mbali na Biblia, wanajua kwamba wema hauozi. Hata ukiufungia mzoga, bado wema utabaki kuwa pale pale. Haleluya. Wema hauozi. Na ninapozungumza juu ya haki, kwa sababu kuna watu ambao kwa makusudi duniani wanaweza wakaishi wakiwa wamenyimwa haki yao. Lakini Mungu amenituma leo kuzungumza na watu wachache. Pengine inawezekana nisiongee na watu wengi, lakini nikaongea na watu wachache au hata mtu mmoja, ya kwamba haki ina nguvu. Na haki ya Mungu inadhihirika kwenye maisha yako. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Danieli akafitiniwa na wale wenzake. Wakaenda wakamwambia mfalme,
tunaomba ipigwe marufuku. Wakamtafuta katika mambo mengi ya wakumpata ili wamshtaki, lakini wakaamua kutengeneza sheria. Wakamwambia mfalme itengenezwe sheria ya marufuku itakayopiga marufuku kuabudu Mungu mwingine isipokuwa wewe kwa mwezi mzima. Na Biblia inasema wale watu wakajiandaa, wakatengeneza mtego, na sheria ikapitishwa. Na Daniel hakuacha kuomba kwa sababu ni haki. Akapiga magoti mara tatu, akafungua dirisha kuelekea Jerusalem. Na Biblia ninayosoma inaniambia wale waliokuwa wamemwekea mtego mkubwa wakamnasa. Unajua fitina katika maisha ya mwanadamu haikuanza leo na wala haikomi pengine. Na Biblia inasema Daniel alipoenda kushtakiwa akashikwa, akakamatwa, akapelekwa mahakamani, anahukumiwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi ya kwamba haikuruhusiwa kuabudu Mungu mwingine isipokuwa mfalme kwa siku kadhaa. Na Daniel ameabudu mara tatu kwa siku akifungua dirisha kuelekea Jerusalem. Wakamkamata, wakampeleka, baada ya kumhukumu, hukumu yake ikatokea ni death, kifo, na mahali pa kunyonga watu ni kwenye tundu la simba. Akatupwa kwenye tundu la simba. Alipotupwa, haki ilienda pamoja naye. Hapa ndipo napotaka kuzungumza nguvu ya haki. Haijalishi mambo ambayo wakati mwingine yanaweza yakawa yametengenezwa kwa mazingira na maisha tunayoishi, kinachowindwa ni ile haki ya Mungu kwenye maisha yako. Inawindwa sana hiyo haki ya Mungu. Lakini Mungu amenituma kwa neno la unabii. Kama Danieli alitupa kwenye tundu la simba na wale simba wakawa bubu, Biblia inasema malaika wa Bwana akashuka akawafunga vinywa, wakatulia, wakakaa ndani mle na Daniel, haijawahi kutokea. Na Biblia inasema nguvu ya haki ikaenda ikulu, ikaenda kusababisha mfalme ambaye huwa usiku anapata mvinyo, anapata pombe na santuri na muziki, anaburudika, analala, haki ikamfuata kule state house, ikafunga usingizi, ikamkosesha amani. Haki ya Daniel, ni maombi yangu, haki yako haitatulia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haki ikaenda kumfadhaisha mfalme, na mfalme akafadhaika usiku kucha kulala. Akaamuru watu wa muziki, watu wa studio, fungeni muziki yote, watu wanaomletea nyama za, asema sihitaji, roho yangu haina furaha. Kwa nini? Haki ya haki ya Daniel imeingia ikulu, haikuzuiliwa na ulinzi, haikuzuiliwa na security, haikuzuiliwa na sheria wala katiba ya nchi. Haki, my God, my Lord. Biblia inasema falme akakosa amani. Alfajiri na mapema haki ya Daniel ikamtoa mfalme ndani, akatembea kwa miguu paka kwenda kwenye tundu la simba yeye peke yake. Akaenda akachungulia, akamuita Danieli akisema, Danieli mtumishi wa Bwana. Danieli akaitika akamwambia, ndiyo mfalme, je, Mungu wako amekuokoa na simba hawa? Danieli akamwambia, ndiyo mfalme, maana haikuonekana hatia kwangu wala kwako, haki yangu imenipigania. My God, ungeinua mkono wako kumpigia Bwana makofi mengi. Kuna watu ambao katika kuzaliwa kwao tu, labda ni bibi au mjomba au shangazi mchawi tu, alikupokea kwenye mikono ukiwa mtoto, na haki yako fulani akaondoka nayo. Umeenda kusoma, ungefaulu vizuri, haki yako. Wangapi ambao tunasimama huku kwenye madhabahu, usione nikiwaombea hawa watoto kila siku, na waombea nikimaanisha, maana haki yao inaweza kunyang'anywa. Vikao vinaweza kuketi tu, vikakaa vya kichawi, vya kimapepo, vya mizimu, ndoa ikavurugwa. Tulimuombea binti mmoja, tulikuwa usharika wa Kunduchi wakati ule nikiwa mchungaji wa Kunduchi mazoezi, tuko na mastai, kamuombea binti mmoja na alikuwa na mapepo, na yale mapepo yakasema
Sisi tumevunja ndoa ya wazazi wa huyu binti. Na kwa kweli walikuwa wamefarakana vibaya, mafarakano mabaya. Na baada ya mafarakano umaskini ukaingia. Na yale mapepo akasema shughuli yetu ilikuwa ni moja tu, baada ya mafarakano umaskini umeingia. Na huyu binti alikuwa ana akili mno. Kwa hiyo kwa baada ya umaskini amerudi nyumbani kwa kukosa ada. Alikuwa form 2 na wameshindwa kulipa ada, na baba ameenda kivyake na mama ameenda kivyake na kila kitu kimesambaratika. Lakini tulikuwa tunahangaika na haki ya elimu ya huyu binti. Tulipo mapepo yalipotoka, mama alikuwa anakaa Mwanza, baba sijui anakaa Pemba, wakati ule anakaa kwa shangazi yake kama house girl. Ndio baba anakumbuka mke wake yuko wapi na mama anakumbuka. Mapepo yametoka tu, halafu nasikia I miss you, I miss you too. Ni ghafla. Lakini ni haki ya kusoma ya huyo mtoto. Tulimlipia ada pale Kunduchi. Akasoma masomo yake form 3 na form 4, akamaliza, akapata division 1, form 6 division 1, na leo ni daktari bingwa. Ah, ungeinua mkono wako kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Alikuwa ameshakuwa house girl. Haki. Kuna watu wanaishi maisha si yao. Danieli alikwenda kwenye tundu la simba, si mahali pake. Na niambia mchungaji unasemaje? Yupo kijana alikaa kwenye makaburi, alipata kichaa, haki yake ya kulala ndani iliondolewa, akalala kwenye makaburi. Haki yake ya kuvaa nguo iliondolewa, akatembea uchi. Yesu mwana wa Mungu akawaambia wanafunzi, na tuvuke mpaka ngambo. Akaenda akamkuta kijana wa Kigerasi ambaye haki yake ni mhubiri wa injili, lakini alikuwa anakaa makaburini, amekuwa kichaa. Mapepo 3,000 yaliondoa haki ya kuvaa nguo na kuwa na akili timamu. My God, sijui kama unanielewa sawa sawa, lakini Yesu alipofika aliondoa yale mapepo na yule kijana akavaa nguo zake, akawa na akili timamu. Haki ya yule mama aliyezaa kununuliwa kitenge cha Mbagala ilishaondolewa na mapepo. Haki ya heshima ya jamii imeshaondolewa na mapepo. Haki, for any cost, kwa gharama yoyote, haki yako itakurudia kwa jina la Yesu. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haki huinua, haki huinua, haki huinua. Nakuambia hivi leo, hata kama bibi yako mzaababu, mzaababu wa vizazi 20 aliwahi kumpa mtu maji ya kunywa, Mungu akumbuke hata hicho kitu na ukatendewe kwa ukarimu. Walio na amani waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Wanawake wengine wana watoto wao. Yule mama anaitwa mama kichaa, anakaa makaburini, mtoto wake anakaa kwenye makaburi. Wanawake wengine wanasema Prado nimenunuliwa na mwanangu. Yule aliyesoma na mtoto wako kichaa. Can you imagine? Tu jamani nisindikize kwenye kitchen party. Ipi? Yule mtoto wako, mwanangu yule alipataka kipaimara na wako wako ambaye yuko kichaa makaburini. Ndivyo yule mama aliishi kwenye jamii. Haki yake ya kuitwa mama fulani iliondoka, akaitwa mama chizi. Kama ambavyo kuna wazazi hapa ambao wana watoto wanaitwa mama teja kwenye mtaa wako. Mtoto anaitwa teja, yule uliyemfunga nepi, yule uliyokuwa unaitisha uji, yule uliyokuwa unatoroka kazini kuja kumnyonyesha. Yehova na amrudishe huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haki yao. Biblia inasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, maana huu ni urithi na haki ya watumishi. Ah, my God, my Lord. Haki ya watumishi inayotoka kwa Bwana. Na Mungu anasema inatoka kwangu.
haitoki kwako, inatoka kwa Jehova. Kama kuna watu washinde hapa wangepiga makofi ya shangwe, pigie Jehova vigelegele. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie kuna haki yangu inatoka kwa Bwana. Ufalme wala serikali wala katiba wala sheria wala vikao vya watu wala fitina ya watu haiwezi kuiondoa hiyo haki ya Bwana. Ipo haki ya Bwana. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Ipo haki ya Jehova, wala mizimu wala wachawi wala mapepo wala laana haitazuia hiyo haki. Ipo haki. Piga makofi ya shangwe. Haleluya! Haki inayotoka kwa Bwana ikaenda kugonga malango ya ikulu. Ambia mfalme, "Are you crazy? Unataka kulala?" Ikakatisha usingizi wa mfalme. Akaamka bila bodyguard. Akaenda kwenye makaburi. Nguvu ya haki. Nguvu ya haki ikamuita yule mtoto kutoka kwenye makaburi. Akaitwa yule kichaa. Akarudi nyumbani amevaa nguo zake. Mama yake akiwa nyumbani anasikia mlango unagongwa. Kichaa amerudi. Najua na mimi ni Mchaga, lakini ni mwalimu wa religious economy. Nikuambie cost, gharama ya haki ya yule kichaa, mama aliyelia miaka mingi, familia iliyokuwa inaitwa kwa kidole cha ukichaa kule nyumbani kwa yule kichaa na kaaga makaburini kwao hapa. Kila mtu akipita kwenye hicho kijiji, mama akienda sokoni, mama yake yule, hivi juzi mlikuwa nakuzika yule kichaa aliyetusumbua pale makaburini aking'oa misalaba, mama yake yule pale. Gharama ya kupona, kulikuwa kuna tajiri alikuwa anafuga nguruwe Pwani beach. Unajua kiwanja cha beach kujenga tu shughuli, lakini yeye alikuwa na kiwanja beach pembeni ya ziwa na anafugia nguruwe 2000. Biblia inasema wale mapepo yakaomba, tunaomba tuingie hao nguruwe. Na hili natoa tangazo la mwisho na onyo la mwisho, usije ukazuia mapepo kwa jino la nguruwe au mfupa wa nguruwe. Unaweka kitimoto nyumbani unasema nimezuia mapepo ukome. Kuna mapepo yanapenda kitimoto balaa. Wewe uokoke tu. Damu ya Yesu ndio inayotosha kuzuia mapepo, lakini sio kitimoto. Biblia inasoma inaniambia wakaomba kuingia mradi wa nguruwe 2000. Nguruwe 2000. Nilipopiga hesabu zangu za religious economy ni almost milioni 200 za kitanzania, 200 millions Tanzania shillings. Yesu hakubabaika kuangalia kusema kama fungu la 10 likitokea katika milioni 200 au sadaka, hakuhangaika na hiyo habari. Nafsi ya mtu mmoja iliyokosa haki ipate haki yake. Haleluya! Na mimi ninasimama hapa ninasema kwa for any cost, pokea haki yako kwa jina la Yesu. Kwa gharama yoyote pokea tena. Halafu pigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Kwa gharama yoyote, milioni 200 zikaharibiwa. Project kama alikuwa amekopa CRDB atajijua na kimei. Lakini kinachohitajika ni mtu mmoja chizi. Unajua tena, bora angekuwa ni profesa fulani anapelekewa kubadilishwa ini India ili aje kufundisha chuo kikuu, chizi. Lakini chizi avae nguo, mradi wa milioni 200 uliharibiwa. Haki imrejee mtu aliyeipoteza kwa muda mrefu. Kwa maneno hayo machache, hata kabla sijahubiri, wanaosumbuka na wewe kuharibu haki yako, na waonea huruma, maana hawatakaa wafanikiwe. Haki ya Bwana iko pamoja nawe. Kono wa Jehova, pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Hii ni sheria, ni kanuni, nguvu ya haki. Haki ina nguvu yake. Daniel akamwambia mfalme, halikuonekana jambo baya. Akamwambia toka, njoo huku nje. Akatoka. Sijui alimrushia kamba, Biblia haielezi, lakini Daniel akatoka mle ndani. Alipotoka, mfalme akaenda nyumbani. Kinachonisikitisha ndio kile ambacho sikutaka kukihubiri sasa. Nitakuja kukitafutia siku yake.
manake ni shughuli pana. Wale mawaziri, manaibu, madiwani, wakuu wa mikoa, imeandikwa, wakuu wa wilaya za Babeli, imeandikwa kwenye Biblia. Wale walio mshitaki Daniel na watoto wao, that is the problem indeed, na watu wa nyumba zao, wakaenda wakakamatwa, wakatupwa kwenye tundu la simba. La ajabu ni kwamba kabla hawajafika chini wameshavunjwa vunjwa mifupa yao. Ndio ile inayosema haki huinua taifa, dhambi ni aibu kwa watu wowote. Point ya kitheolojia. Kwanza, namna ambavyo dhambi ni mbaya, namna ilivyouua, yani serikali uchukue mawaziri, madiwani, maliwali, wakuu wa wilaya za Babeli, na wale wote, tena wameorodheshwa wote, ngazi zote, alafu wakauawa, umeua serikali. Yani viongozi wa serikali na familia zao. Madhara ya dhambi. Sasa hapa pana jambo moja ya kwamba ukitengeneza uovu, ukisha utengeneza, ujue kwamba ubaya hauifu, ubaya hauishi. Ubaya utaenda kule ulikoutuma, ukishafika ama ukafanikiwa au usipofanikiwa utakurudia. Na ndio maana Biblia inasema barikini wala msilaani. Labda nikupe ka intro tu. Ili ni somo dhambi, ili ni somo pana. Nisiwezi kulifundisha leo. Lakini kule kwetu Moshi sisi, mtu akiibiwa ng'ombe na Wamasai na Waislamu wanasema albadiri. Lakini kule kwetu tunakotoka kijijini, ikitokea ni ng'ombe au wizi au jambo baya limetokea, kuna kitu cha kiganga cha kialbadiri kinaitwa kuvunja chungu. Naelewana? Na sisi Wachaga hatuna teknolojia hiyo. Teknolojia hiyo tunaendaga kuinunua kwa Wapare. Na hapo ndipo ambako tunapata bidhaa adimu kwa Wapare. Hawa ndio wanaojua kuvunja chungu. Namwambia ukweli. Kwa hiyo kule kumetokea matatizo, sijui ni mashamba wamerushana vihamba vya Wachaga, sijui ng'ombe zimeibiwa, sijui kuna kitu gani, wanaenda kuvunja chungu. Sema nginde kapanungu. Yani hapo nakwenda kuvunja. Na inatangazwa. Na Wamasai halikadhalika, inatangazwa kwenye maboma yote. Kama ng'ombe zilipotea, inatangazwa kule kwa Mara, inatangazwa. Ni makabila mengi ya Kiafrika, Waislamu wanasema kusoma albadiri. Sasa ukishatengeneza ule ubaya, shida ya Wachaga sasa kule kwetu waliokuja kufa baadaye, wakaenda wakavunja chungu. Inaendaga, inatafuna mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka miaka saba, kulingana na kile kizazi. Na wanakufa kweli, wanateketea vibaya mno. Sasa shida iko pale ambako wakishaisha wale uliowapelekea ule ubaya na ile laana. Do you get my point? Lazima ule ubaya urudie kwenye familia. Sasa kuna Wachaga walikwenda kuvunja huyo chungu kwa Wapare. Wakafa, wakifa, yule jamaa aliibiwa ng'ombe anasema yeye ndio mpate adabu. Inajua wakati mwingine inauma. Sasa kumbe wameisha. Wakarudi kule nyumbani, mtoto wake ka akafa the same tarehe, tarehe ile ile. Akafungasha kwenda upareni kwenda kutafuta, akafika akaambiwa yule kwanza na tatizo. Kitu cha kwanza pia, kama ulipeleka ng'ombe mweusi dume, lazima wakati wa kwenda kufunga tena uende na bidhaa ile ile uliyoitumia. Sasa yule babu alipokwenda akakuta kulitokea mafuriko, tafuta tena kwa yule mtaalamu, tafuta na mbuzi wake mweusi. Uliza, akaambiwa hata sisi wenyewe hatu, miaka kumi iliyopita hatuelewi tena alikoelekea. Yule mzee alipiga yoko kuanzia kule upareni mpaka narudi Kilimanjaro, mpaka narudi Moshi kwa Marangu huko kwa kilio kikubwa. Na alipofika akafika anapiga yowe losia. Kuisha. Kwa nini? Ubaya lazima ukurudie. Fitina ukiitengeneza kwa mwenzako, hata kama ikimuumiza, hata kama akiaibika, ikishamaliza, yani piga uwa garagaza. Ndio nazungumza juu ya sheria ya maisha. Unaweza ukaisha hapa duniani hufahamu sheria ya maisha. Na ndio maana Biblia inasema
usilani. Wala waombeni wanaowaudhi. Msiwalani, waacheni, kwa sababu kisasi ni juu ya Bwana, asema Jehova El Shaddai. Kuna maana kubwa. Ubaya uliporudi ulitafuna wale wakuu wa wilaya, wasijui mawaziri, ubaya ukirudi. Sasa mimi na sizungumzi ubaya, sitaki nikuletee pressure hapa. Lakini najua umepata nafasi ya maombi sana wakati wa mchungaji Mwembeta akifundisha hapa. Kuondoa likisirani, kuondoa liubaya linalokaa kwenye familia. Kuna mambo mengine hayaendi tu kwa sababu kuna liubaya. Lile lile la wale wa Babeli ambao walimfitini Daniel. Na lile liubaya linarudi nyumbani. Usitengeneze ubaya kwa mikono yako. Maana ujapoutengeneza huo ubaya, hautauyeyusha. Ubaya haufi. Sasa yule mzee alikuja kufa na kizazi chake chote. Chote. Kwa sababu ule ubaya unarudi nyumbani. Balaa, kuna wengine ambao wanatengeneza ubaya alafu wanakufa na ule ubaya ukiwemo bado. Kuna kesi nyingi ambazo mimi siwezi kuziongelea hapa. Mungu atakuja kunipa nafasi ya kufundisha madhara ya dhambi na ubaya uliotengenezwa wakati mwingine. Lakini lile somo la Mwembeta, kama ulikuwa hujapata nakala ya DVD, tafuta madhambi na mateso ya wasiokuwepo kwa waliopo. Ina maana kubwa sana katika theology. Sasa fikiri, wakuu wa wilaya walifanya maamuzi yao ya fitina, lakini mke na watoto walikuwa na dhambi gani? Walichanganywa wote na wakafa na wakateketea. Lakini ngoja nikuambie kitu kidogo. Hii ni sheria. Nafundisha mambo, unajua katika maisha hapa duniani jamani, kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akateseka, akafikiri ana mapepo, lakini hakuna, ni sheria ya maisha. Kwa mfano, wale watu walitengeneza fitina kwa Daniel. Ni kwamba hawakutaka Danieli akae ikulu. Hawakutaka Danieli ashine kwenye management. Na kwa sababu walitengeneza ubaya, ule ubaya uliwarudia. Ngoja nikuambie kitu. Kitu ambacho haukitaki, hautaka ukipate. Utanielewa sawa sawa taratibu. Kitu ambacho, kwa mfano, umemwona fulani ana gari na umemchukia kwa sababu ya gari, hutaka upate gari. Kwa sababu ndani yako umejenga resistance ya kile kitu ambacho umekichukia. Unamwona fulani anaimba vizuri, ana sauti, na wewe umekasirika. Umejenga resistance, wewe sauti yako ni 40 flat na vizazi vyako. Hawa walimchukia Danieli kwa sababu ya good governance aliyokuwa nayo, mamlaka na uwezo wa kuongoza. Sasa walichukia ile nguvu ya maongozi na kibali alichonacho ili wao wabaki ikulu. Never. Kwa sababu walichukia kile walichokuwa kiko ndani ya Danieli, na wao walilose zile position walizokuwa nazo. Kwa maana kitu usichokitaka hauwezi kukipata. Lakini ndio maana nasema ubarikini Yerusalemu, itakieni Yerusalemu amani, ambarikie Ibrahimu atabarikiwa, na amlaanie Ibrahimu atalaaniwa. Yeyote aliyetangulia kupata kitu kabla yako, ikiwa ni nyumba au kipawa au karama, ni Ibrahimu wako. Sasa kuna wengine najua wameshafanya makosa hapa, lakini mpigieni Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ni Ibrahimu wako. Wewe mbariki tu. Mbariki tu. Kwa sababu zile baraka zake. Alafu like it. Napendaga sana kule kwenye WhatsApp kuna like. Kwa mimi ningekuomba wakati mwingine like. Ha? Wewe penda tu. Amehubiri vizuri, penda. Ameimba vizuri, penda. Ameinuliwa, ameteuliwa kuwa waziri, penda. Nikuulize swali. Nataka nikuulize swali. Jambo kubwa la surprise, labda uteuzi kama hivyo, wakuu wa wilaya juzi, uteuzi sijui, au unasikia tangazo la harusi, fulani anaolewa na mtu very executive kwenye familia, ndani yako unasikiaje?
unasikia vibaya ni mbabeli. Na kama unakasirika hautakaa upokee. Nilifundisha watoto wangu hawa. Nikawaambia mko sabini. Lakini kila mtu anatoka kwa wakati wake. Angalia sana namna mwenzako anavyotoka, unajisikia. Ukianza kukasirika ndio umebaki. Sasa mwanangu mmoja akanifuata private chumbani. Manake nataka nikuambie huo ni uchawi, isipokuwa tu huna tunguri. Punga mkono wako pamoja nami. Na kuambia vitu fact. Na leo siubiri kwa kufoka foka, na uzungumza fact. Yani na kuambia kitu ambacho ni sheria ya maisha. Akanambia niliposikia fulani amenunua kiwanja baba, huku ndani nilisikia very negative. Nikashangaa kwa nini namchukia? Unielewi sawa sawa? Nikamwambia mwanangu. Akanambia nimeamua kufunga siku saba ni lazimishe nafsi yangu kwa gharama yoyote ianze kupenda mafanikio ya watu wengine. Nikamwambia umefanya vyema. Anakanambia ninasikia tu hivyo ala sielewi. Utanielewa sawa sawa. Tulikuwa kwenye uwanja wa hapa Jangwani. Mwakasege akasimama, nafsi yake ikapata vita. Na mwalimu akasika akaniambia nikasikia vita vya nafsi. Unajua hata mimi mchungaji nikisimama hapa kuhubiri, kuna siku ambayo nasikia kabisa vita vya nafsi. Unaingia kwenye ibada unasikia kuna watu wana negativity kabisa, wana resistance. Hata ukiangalia usoni wana negativity, wana resist, wanachukia tu. Sasa Mwakasege akasimama hivi akahisi negativity na resistance ndani yake. Anasema wale wanaosikia kukasirika juu ya Mwakasege na wanasikia ndani yake hata afya Mwakasege, njoo hapa mbele. Walikuja watu wengi kuliko waliokaa hapa ndani. Lakini walitoka nyumbani, wamelipa nauli, wanakwenda kwa mhubiri Mwakasege. Kilichowatoa nyumbani nini? Mpaka wanatumia gharama wanaenda, lakini wana hasira. Sasa kama una mtu ambaye ukimuona unachefukwa kwa sababu ya mafanikio yake, ujue ya kwamba wewe umejifungia ndani yako, umetengeneza resistance, haujajipatanisha. Kama ni degree, unasikia anapata master's degree, ni msomi, anajitambulisha kama hivi. Mwanangu aliposimama hapa akasema kwanza hata kabla ya jina, mimi ni mtaalamu wa saikolojia na degree ya kwanza na degree ya pesa. Naye kwisha wewe degree umezifungia nje, na huyo ulionayo ni makaratasi, haiwezi kufanya kazi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa kuna vitu vingine ambavyo ni asili viko ndani. Ukisha kasirika umejenga resistance na una push out kile kitu ndani yako automatic, kwa sababu tuna nguvu ya kuvuta vitu ambavyo tumeumbiwa. Unapovikataa unavipush out. Umeona nyumba ya mtu umekasirika, una push out, utateuliwa kuwa mwenyekiti wa wapangaji kwa miaka 20 ijayo. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa au unazungumza tu? Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa nini unakauka. Ukajiuliza kwa nini mimi naendelea kukauka? Unaendelea kukauka kwa sababu unajikausha kwa ile mawazo mibaya, hizo negativity ulizonazo. Kuna watu yani hivyo. Na ukifika unataka uombewe, unataka upakwe na mafuta. Hata nikikupaka mafuta ya maiti bado. Punga mkono wako pamoja nami. Sasa tena hilo sikusema, hilo sikutakiwa kufundisha leo. Hiyo ni dhambi. Haya ni madhara ya dhambi. Hiyo sio kazi naifundisha leo. Mimi leo nafundisha nguvu ya haki. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa nguvu ya haki. Haki. Hata katikati ya wakuchukiao, haki haitakuacha ukaangamia. Hata katikati ya maadui zako, haki haitakuacha ukaangamia. Haki ya Mungu itakuinua. Biblia inasema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Mwenye haki asija kanyosha mkono wake kwenye upotevu. Kwa hiyo hawa walipoinua fimbo ya udhalimu walijifungia mamlaka, na sio tu wao wenyewe, na vizazi vyao. Ni maombi yangu, hata kama umezaliwa na mzazi ambaye alikuwa na jicho la husuda na limesababisha kukausha vitu kwenye nyumba yenu,
wewe una haki yako binafsi. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Wewe una haki yako binafsi. Na ndio ile nayosema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakayoinuka juu yako kukuhukumu, utahukumu kwa mkosa, maana huo ni urithi na haki inayotoka kwa Bwana kwa ajili yako. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Nguvu ya haki. Na nawaambia katika mahubiri na mafundisho haya, wapo watu ambao kuna haki zao nyingi zilikuwa zimefungwa miaka mingi, lakini Mungu atazifungua. Kwa namna ya ajabu Mungu atazifungua. Kwa namna ya kipekee Mungu atazifungua na utauona mkono wa Bwana. Mabibi na mabwana, nafasi haitoshi nizungumze juu ya Mordekai na Esther. Namna ambavyo Hamani alitengeneza fitina. Na alipoitengeneza ile fitina, hakujua ya kwamba haki huinua taifa. Na kulikuwa kuna haki ya Mordekai. Alikuwa ni mlinzi. Hamani alikuwa ni waziri mkuu wa nchi. Na Mordekai alikuwa ni mlinzi wa night support pale mlangoni. Alikuwa hana value yoyote. Lakini kuna siku Hamani akatengeneza fitina ya uhaini. Anataka kupindua jeshi, kuipindua nchi akiwa waziri mkuu. Na Mordekai akavujisha zile habari kwa usalama wa taifa, akaliponya taifa. Haki yake ikafunikwa, ikafungwa miaka mingi. Alipoomba baadaye, Hamani akatengeneza udhalimu, akatafuta namna ya kumuua Mordekai. Hakupata. Akapata njia ya kwamba nitamuua Mordekai kwa kutengeneza fitina ya kuua Wayahudi wote, na kwa kuwa yeye ni Myahudi naye atafia humo humo. Unajua maana ya udhalimu? Mungu akikupa mamlaka, nilishasema tena, kaa kwenye kile kiti kutenda haki. Lakini ukifanya vibaya, ubaya utakurudia tu. Hakuna aliye na uwezo wa kuzuia ubaya unapomrudia. Hakuna. Hata kama una majeshi, ubaya ukikurudia, majeshi hayatazuia huo ubaya. Hautazuilika. Unajua Biblia inasema alipotangaza na tarehe ya kuua Wayahudi wote, na mbiu ilipokwisha kupigwa, ndipo Biblia inasema ya kwamba haki ikaingilia kati. Mfalme akalala usiku akakosa usingizi. Haki ya Mordekai ilikuwa imefungwa miaka mingi, akakosa usingizi. Wakamletea mvinyo akasema siwezi kunywa. Pombe hawezi kula. Nyama hawezi. Muziki, tarumbeta, vinubi akasema sivitaki. Nileteni kitabu cha kumbukumbu na tarehe. Akakisoma kitabu na kumbukumbu cha tarehe ya mambo ya kitaifa, akakuta kuna mtu anaitwa Mordekai aliwahi kufanya jambo jema la kuiponya nchi. Akaleta akaiondoa fitina na udhalimu katika taifa. Alafu wakati kuna kucha, Hamani ameingia na msalaba wa futi 20 na misumari ya inchi 6. Anaomba tu kibali cha haraka kumtoa Mordekai, kumtundika juu ya mti. Haki. Biblia inasema alipofika tu, mfalme akauliza, nani yuko hemani? Wakamwambia ni Hamani. Akamwambia mwambie ni aingie. Alipoingia akamwambia kuna mtu mfalme anataka kumheshimu. Afanyiweje mtu huyu? Hamani akajiuliza akasema, nani mwingine zaidi yangu ambaye mfalme anataka kumheshimu? Akasema na atafutiwe mavazi yale ya dhahabu ya hotuba ya kifalme, na chepeo ya dhahabu na mkufu wa dhahabu na farasi ambaye mfalme amezoea kumpanda akipita kwenye public, na atafute mtu mstahiki anayeheshimiwa atembee kwa mguu, na yule mfalme anayemheshimu apande juu ya farasi, apite kwenye miji yote, apige tarumbeta, ampigie debe, mfalme anamheshimu huyu jamaa, mfalme anamheshimu huyu mtu, pipipi, mfalme anamheshimu. Akamwambia na ifanyike hivyo, lisipungue neno lolote kwa Mordekai. Hayo makofi hayatoshi, ungeinua mkono wako, pigia Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Akajiuliza, nina misumari, nina msalaba nje ya kunyonga na kuua. Sasa mimi ndio natembea tena. Kwa hiyo akaanzia Kimara. Kimara, mfalme apenda kumheshimu. Akawa wale wapiga debe. Mfalme apenda kumheshimu, mfalme apenda kumheshimu kama wale wa madoa.
akapita barabara zote kila kona. Sema hey, Hamani leo anatembea kwa miguu. Anamtembeza mtu wa kawaida kabisa, hana elimu, hana madaraka, hana cheo, ana haki. My God, my Lord. My. Na mimi ninasema na upokee heshima kwa jina la Yesu Kristo, na haki yako ikuinue tena. Vitu ambavyo unavyo ni haki yako, na hakuna wa kukunyang'anya. Fitina za watu, wala hali ya uchumi, wala hali ya fedha, haitanyanyasa maisha yako. Wako wapi washindi hapa wanaoweza kupiga makofi ya shangwe? Hallelujah. Haki. Akatembea kote Kimara, sijui Mbagala, kila mahali kwa mguu mpaka ikavimba. Unajua alikuwa hajawahi kutembea kwa miguu siku nyingi, lakini ni amri ya mfalme, tembea kwa mguu, mtembeze. Bwana mfalme anamheshimu. Mordekai anaheshimiwa na mfalme. Jamani, wananchi wa Mbagala, huyu ndiye anayeheshimiwa kila mahali. Iligharimu mwezi, iligharimu miaka, sisi hatujui, lakini alimtembeza kila mahali. Haki ina nguvu. Biblia inasema, nimewaona wafalme wakitembea kwa miguu, lakini nimewaona wenye haki wakiwa wamepanda farasi na wakienda. Na Mungu akupandishe kwenye magari ya kifalme. Wako wapi watu wanaonielewa? Nasema haki yako ikupandishe kwenye magari ya kifalme. Haki huinua. Ni maombi yangu haki ikuinue. Ni maombi yangu haki ikuinue. Ni maombi yangu haki ikuinue. Wanaopokea tena, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Halafu piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Haki. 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 Mchezo mchafu unaweza kuchezwa. Na mimi nawaambia, maisha ya watu yanakuwa blocked sana. Umeshasoma, umeshapata kazi, utakutana na mchezo mchafu wa watu. Yaani utakutana na watu wale, Biblia inasema uzao wa nyoka, wana wa majoka. Mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Si mnisikia pale ikisomwa? Enyi vizazi vya nyoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kuna uzao wa nyoka katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ukisha pamba mambo yako vizuri tu, umesoma ukimaliza, utakutana na uzao wa nyoka wanakusubiri. Wanajaribu kuharibu future yako yote na kubadilisha historia yako, ama kwa kashfa, kwa namna iwavyo yoyote, ili mradi tu uonekane hauna maana kwenye jamii. Na hayo ni mapambano utapambana nayo even death. Lakini leo nimekuja nikuambie, haki yako ni kama ya Mordekai, haki yako ni kama ya Danieli, haki ya watoto wako, haki yako haitanyang'anywa wala kuzimu haitanyang'anya hiyo haki. Wako wapi watu wote hapa wanaopigia Jehova makofi ya shangwe? Haleluya. Nguvu ya haki. Haki huinua. Mimi nakumbuka mchungaji mmoja, ni rafiki yangu sana yule mchungaji. Walikuwa ni mchungaji wa darasa la saba. Akafanya kazi ya uinjilisti miaka mingi, akapelekwa chuoni kwenda kusoma miaka miwili ya theolojia. Baada ya hapo akabarikiwa kuwa mchungaji kama ambavyo kanisa letu linafanya mara nyingine. Kwa hiyo kukaenda, lakini kulikuwa na programu ya kubadilisha daraja la uaskofu. Yeye akapangwa kuwa chaplain wa shule. Shule iko huko kijijini, ni shule ya kanisa. Sasa akaambiwa mkutano mkuu wa kumpata baba askofu utafanyika kwenye shule yako. Kwa hiyo yule bwana anahangaika ni kupasua kuni, alafu ni diocese za nje za vijijini huko, kila kitu ni shida. Akahangaika kutafuta makande kwa ajili ya wajumbe wa mkutano mkuu, maharage, yani hivyo anahangaika kupita kwa washirika. Yeye ndiye ambaye ameambiwa anaandaa mkutano mkuu wa diocese. Kulikuwa kuna bwana ambaye askofu wa diocese yake anapomaliza muda amemwandaa, amemsomesha PhD, amesoma, amepata master's degree Stavanger University. Amesoma, na wakati anasoma anajiita baba askofu, akisogeza kiti hivi, baba askofu. Unakaa katika mwelekeo wa kusomewa hotuba, baba askofu sasa uinuke, weke jiwe la pembe, baba askofu sasa uinuke, wabariki wachungaji hao. Unajua kuna sura ya kiaskofu. Lazima utulie. Kwa hiyo akasoma kule Stavanger University masters, akamaliza, akafaulu vizuri, akafanya PhD. Na kanuni na katiba ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri inasema at least askofu awe na PhD angalau. Kwa hiyo akajiandaa, akatoka kule akaenda Ujerumani
kwa ajili ya kutafuta relations na diocese mbalimbali za Kiluteri, akatembelea kule akanunua mavazi ya kiaskofu. Na askofu mzee huko aliyestaafu anamwambia, hakikisha umekuja na vifaa vyote bwana. Ninyi mmesoma, sio kama sisi tunaoachia diocese sisi wazee tunaongatuka. Nimekusomesha kijana wangu, nimekuandaa. Chukua. Kwa hiyo kule anahangaika na mambo yake, kama ni pombe pengine nani, ana maisha yake akawaida, lakini anajua mimi ni bishop. Kwa hiyo akaja kwenye mkutano mkuu sasa. Walipokuja yule ana mavazi yake rasmi. Kutoka naye Ujerumani, kila kitu, size imepimwa kama ilijoa hapa vizuri. Fitting imefanyika Ujerumani. Walipofika kwenye mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu akamuuliza baba askofu anayemaliza muda wake, na wale wajumbe wa kamati ya uteuzi, mnatuletea majina mangapi? Sasa unajua mambo ya siasa za ndani kwa ndani. Wakakubaliana waeke jina la huyu msomi na yule mpuuzi sasa. Memkwa mwenzangu asiyesoma. Kwa maana, alafu wakasimama kusoma kanuni. Tunaomba katibu mkuu asome kanuni ya sifa ya askofu. Majina yako mawili, mmoja amemkwa, mwingine ana PhD. Mimi nakuzungumza hapa, kuna ni askofu wenu kwa sasa mnajua, ndio. Kuna watu kwenye diocese yao unaowafahamu. Basi katibu mkuu akasimama pale akasoma kanuni, sifa za baba askofu. Wakaanza sasa elimu. Na pale mwisho katibu mkuu akasema PhD, degree zote, awe ana personal relations na ana global knowledge, yani ana uwezo wa elimu ya kimataifa. Mwisho akasema, nakushukuru sana mheshimiwa baba askofu kwa kuruhusu kamati ya uteuzi kuandaa majina haya, na kwa kweli walioko hapa wana sifa, ila wanajua wameweka pale chetezo tu. Na hata hayupo kwenye mkutano ule, yeye anachemsha maharage. Kwa hiyo najua jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Basi wakapitisha sasa kura. Jamani, huyo mwingine aitwe sasa askofu mtarajiwa. Akatoka sasa yule Jerumani, Marekani, taratibu. Ana sura kiaskofu. Hamjambo. Sasa yule anatafuta, anaambiwa kuna shida, maziwa ya chai yalikwamba, amewasha pikipiki, ameenda kufuata kijiji cha pili. Kwa hiyo hataweza kumuona, lakini nyie wenyewe washirika mnafahamu diocese yetu inakuwa, tunahitaji wasomi. Sasa mkishafika hapo jamani, mna jambo gani? Karatasi zikagawiwa. Wakapiga kura wajumbe wa mkutano mkuu. Haki. Asilimia 90 memkwa. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia tena Jehova. Haleluya. Walipokwenda akasema, haiwezekani. Wakaitisha kwanza kikao cha ndani cha faragha. Walipoitisha kikao cha faragha cha ndani, wanajaribu kujadiliana, hivi inakuaje? Itawezekana kumkabidhi diocese mtu ana kwanza hata hayupo hapa? Hebu baadaye ikatokea kwamba wazee wakaja kwa hekima kuongea na mkutano mkuu, jamani, kura zilikuwa hivi, zitarudiwa tena, kuna shida kidogo, haikwenda vizuri. Wakati ule alipata 90%. Walipopiga mara ya pili, hata mke wake mwenyewe mama askofu akumpigia tena kura. Memkwa. Waliporudi kwenye kikao, akasema kwa wingi huu, unajua kuna kura unaweza kubadilisha. Unajua kuna kura unaweza angalau 50-50 unaweza, lakini kura hizi tutarudije? Kwa tutapigwa na mawe. Na yule askofu akasema, jamani, niacheni nizeeke salama, nipeni hilo jina niende nalo. Akasema, wapendwa, ninasimama hapa kwa niaba mkuu wa kanisa sasa, kwa mamlaka niliyopewa kutangaza askofu wa diocese hii. Bado ameenda kufuata maziwa, hajarudi. Wakamtangaza memkwa yule Marekani sasa na mavazi yake. Kisuka, kiharusi chepesi. Hakupata kizito. Alipata chepesi. Hakuweza hata kuinuka pale alipokuwa. Mpaka leo anaishi maisha kama ya kuchanganyikiwa. Na yule akasubiriwa, kaja amevaa pensi, anaambiwa, sasa bwana, uje huko kwenye mkutano. Anasema, no, nashughulika, kuna michaichai, sijui kuna tangawizi. Anaambia, wewe ni baba askofu.
Haki. Hayo makofi hayatoshi. Hebu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia wote mlioko hapa, na upokee haki yako kwa jina la Yesu. Na upokee haki yako tena. Inua mkono, piga makofi ya shangwe. Haya. Kama ni haki ya kusoma, pokea. Kama ni haki ya elimu, pokea. Kama ni haki ya watoto wako, pokea. Kama ni haki ya biashara ya kampuni yako, pokea. Halafu piga makofi ya shangwe. Haya. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie haki ya Mungu. Waambie tena haki ya Jehova. Waambie tena nguvu ya haki. Mabibi na mabwana, kama kuna jambo lolote ambalo liliwahi kuzuia maisha yako, kiwe ni kikao cha wazi au kikao cha siri, iwe ni fitina, iwe ni uchawi, awe ni mapepo, haki yako tena, pokea. Haya. Iwe ni msuko wa wanadamu, hata kama walisuka, hata kama ulitengenezwa ukatupa kwenye jangwa, jioni asubuhi ya leo tunakuinua kwenye mashimo yasiyo na maji, tunakutoa kwenye makaburi, tunakutoa kwenye hasara, tunakutoa kwenye kisirani. Wanaopokea neema ya Bwana, wanaopokea tena, piga makofi ya shangwe. Haleluya! Ipo nguvu ya haki. Yule bwana akasema, mimi askofu haamini haki. Anatoa jasho, anatembea barabarani, anajiriski na bodaboda, anavuka mito yenye maji kuwatafutia wasomi waje kunywa chai. Ni mchungaji, anatembea. Na huyu mwingine kama alikuwa anafanya starehe zake huko zimeisha, ndio anakuja kanisani. Haki ya msalaba haitaruhusu. Haki ya msalaba haitaruhusu. Na mimi ninawaambia hivi leo, Waswahili wana misemo mizuri, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake na wema hauozi. Mikono yake iliyokuwa inawaandaa wageni, akaitwa, kabadilishe na wewe. Nina kavaa na shati la kichwa, anasema alipo halijakauka. Yaani kila kitu anachoambiwa, amefua shati ni moja halijakauka. Vaa shati la kichwa, anasema halijakauka baba askofu, sina la pili, na hilo hilo moja. Na huyu mwingine ana mavazi ya dhahabu, ametoka nayo Ujerumani, Marekani, na ametembea huko na starehe zake, na anataka sasa kuja kupata ya hapa. No! Haki. Haki ya Jehova. Haki. Akasimamishwa, akatambulishwa na t-shirt. Akatambulishwa na t-shirt. Anasimama hapo, huyu ndiye baba askofu. Askofu Sendoro alinishuhudia, akanambia katika macho yake mambo ambayo aliwahi kushuhudia ya ajabu. Alikuwepo kwenye hicho kikao, aliitwa, ni kanisa jingine la Anglikana, lakini aliitwa. Akafika pale na akakuta kitu cha ajabu. Akanambia, mwanangu mchungaji, hiki nilichokiona ni cha ajabu, sikuwahi kufikiri. Na ndipo wa baadaye wakamwambia sasa ni baba askofu. Wakamweka siku ya kuja kumweka wakfu, akakabidhiwa vitu vyote. Sasa tukikutana naye, yule mchungaji rafiki yangu sana, ni baba askofu kwa sasa wa kanisa hilo. Tukikutana naye, namwambia mchungaji, anaambia rafiki yangu, hili ni balasi. Yaani usiniite, ni balasi lile ambalo Yesu aliamua divai ijazwe. Lilikuwa jambo la kudharauliwa, lakini Mungu ameinua mambo mapumbavu ya nchi. Haki, nguvu ya haki. Na anasimama katika huduma yake ya kiaskofu, na anatumika vizuri, na neema ya Mungu iko pamoja naye. Ninasimama hivi leo, nasema haki yako, hata kama kuna aliye kwenda kusomea hiyo position, akirudi bado utakaa kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu. Bado utakaa. Hata kama kuna watu ambao wametengeneza fitina yoyote, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea haki wainue kwa jina la Yesu. Haki kuinue kwa jina la Yesu. Haki inue watoto wako kwa jina la Yesu. Haki inue kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Haki inue familia yenu kwa jina la Yesu. Haki inue uzao wako. Wako wapi wanaosema haki iniinue hivi leo? Hautatembea kwenye mateso. Haki ya Mungu ipate kuonekana, kile cha haki na ukakipokee. Wako wapi watu wanaonielewa hivi leo? Nawaambia katika neno la Bwana, neema ya haki inayopita kwenu, nawaambia maisha yenu yatabadilika.
yapo mateso ambayo ulikuwa unatembea nayo, kwa sababu kinatafutwa kile cha Mungu kwenye maisha yako. Haipo silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa. Haipo silaha itakayoinuka ikafanikiwa. Yale makusudi ya Mungu akukufikishe pale ambako ndoto zako zimeangalia, pale ambako maisha yako yameangalia, namna unavyo ulivyo na dream. Nobody can stop you. Nothing can stop you. Hakuna kitu kitakacho kuzuia, na hakuna mtu atakaye kuzuia. Wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngoja nimalize. Pale Kariakoo nilisolve problem, namaliza. Solve problem ya ajabu ambayo naomba kwenye maisha yangu isirudie. Akaja mfanyabiashara naye mheshimu, tajiri. Akaja kwa magoti ofisini kwangu, anapiga magoti, anatembea, analia. Ni mwanaume. Kwanza mimi namna ninavyomjua ni tajiri, alafu alivyo mwanaume wa kabila fulani ambalo haliliagi, sikuamini kama ana machozi ndani yake. Lakini akalia makamasi anamtoka. Alipofika ananiambia 3.5 billion. 3.5 billion mchungaji, sio mchezo. Nikamwambia nini? Anambia nimerushwa bilioni 4, bilioni 3 na nusu. Lakini sio hivyo peke yake, natafutwa kuuawa. Nikamwangalia nini, akanieleza historia. Akaniambia kuna property kubwa tulikuwa tunauziana na jamaa, unamfahamu, akanitajia. Akaniambia lakini sasa bwana amechukua kile kitu. Amekuwa ananiambia weka pesa, weka pesa, nimeweka, nimeweka, nimeweka. Amefika mahali akaniambia sasa zimebaki kama milioni 300 tu. Alafu nilipoenda kwenda kuchukua hati ya hiyo property na kuandikishana kimkataba, na ni rafiki yangu nafanya biashara mwenzangu, amefika pale akaniambia hivi, una hakika gani kwamba uliwahi kunilipa fedha? Akashtuka kidogo. Akamwambia tutaona namna ya kufanya. Huku na huku usiku, bahati nzuri alikuwa amesafiri kwenda Uingereza, majambazi wakaja nyumbani vibaya wana silaha. Kwa hiyo akapata tishio na akampa onyo, akamwambia ukitaka kuishi, kuendelea kuishi, usiulize hii habari tena. Unajua yule jamaa sasa, kwanza akafika mahali akasema pesa nimesamehe kabisa, lakini sasa mimi naishije? Akamtafuta mtu fulani akamtuma. Yule jamaa akamwambia hapa mjini anamheshimu mchungaji Kimara, kwa hiyo tafadhali mtafute mchungaji Kimara uende naye. Kwa hiyo akaja pale, akuja kuniomba nimuombee chochote, twende kwa fulani, uende ukamwambie kwamba ule mzigo tuachane nao na mimi aniache tu niishi. Anasema anakuheshimu sana. Nikamwambia kwa nini? Mimi nimesamehe, nitarudi kijijini au nitafika wapi na madeni, vitu vyangu vyote vitauzwa pote lea mbali, lakini basi maisha yamefikia hapo. Nikamwambia no, kuna nguvu ya haki. Yule ninampenda, wewe nakupenda, huyu hapa ni shetani, haki yako itasimama. Akaniambia tafadhali mchungaji, ujuaje wafanya biashara, hili sio la kudiscuss, wewe nipeleke ukaniombee radhi asiniue. Yaani unajua hela imechukuliwa na wewe mwenyewe huko hatarini kufa. Haki. Nikamwambia ah, tukabishana masaa. Mwisho akaniambia basi, nikaona imani yake ni ya kwenda kumtakia radhi kule ili asipate shida nyingine. Nikamwambia okay, sasa mimi sikupeleki. Ninachotaka kukuombea, na kuombea jambo moja. Tutakwenda Jumamosi. Lakini hii Jumanne, Jumatano, Ijumaa hapa katikati Mungu atafanya chochote. Akaniambia a a. Ilipofika Jumatano yule jamaa akampigia simu. Akaniambia bwana uje. Alipompigia simu akaniambia mchungaji, nimeambiwa niende tu leo wote sasa. Twende pamoja sasa. Lakini naona kupata wasiwasi. Na rafiki yangu yuko polisi makao makuu kule. Tukatafuta watu wa kutusaidia, akaniambia twende. Tulipokwenda mimi nikamwambia tunabaki kwenye gari. Wewe ingia, sema hapana, wewe twende bwana. Hii haiwezekani. Yaani mimi naweza nikafa, twende bwana. Tena utangulie mbele kama ni risasi zianzie kwako zije kuishia upande huu. Basi tukaingia pale ndani, tulipofika akatutengenezea chai vizuri, akatukaribisha, akasema nilikuwa nasikiaga kukosa amani duniani. Ni tajiri lakini sijawahi kukosa amani namna hii. Kwanza mchungaji, nashukuru kwa kumleta huyu jamaa. Bwana ana vitu vyake hapa, tulikuwa tudhulumiane, lakini bwana advocate wangu nimemwandaa mwanasheria, mkataba ndio huwa. Akamkabidhi kila kitu, kila kitu. Yule jamaa mpaka leo
Yule jamaa mpaka leo akiangalia kanisa anaona matumaini. Unajua ukifika ukiona msalaba uone matumaini. Yaani akifika akiona kanisa popote anaona matumaini. Akamkabidhi kila kitu. Anaambia jamaa walinishawishi fulani alinishawishi lakini aisee hapana nimekosa amani mno. Property yako hiyo hapo. Akamkabidhi kila kitu na yule bwana akaondoka akafuraha, akaondoka na amani, akapokea ile property ambayo ilikuwa ipotee na imharibie maisha yake yote. Haki. Mabibi na mabwana, my time is over. Kile ninachokitaka kusema, wapo watu ambao wametembea katika dhuluma ya dunia hii na maisha yako yamemegwa na dhuluma ya watu duniani. Mungu wa haki akuinue. Haki ya Mungu iwainue. Kuna wanafamilia wameteswa kwenye familia zao. Haki ya Mungu ikuinue. Simama kwa miguu yako. Na nitawaita watu wachache ambao wanasema mchungaji mimi ni mjeruhiwa. Yaani ni victim wa jambo hilo ulilohubiri. Haki yangu imedhulumiwa. Nina vitu vingi. Nina haki ya kusoma, nina haki ya kuolewa, nina haki ya kupata watoto, nina haki juu ya watoto, nina haki ya vitu vyangu na nikiviangalia ni haki yangu lakini haifiki kwangu. Njoo hapa mbele. Nataka kuomba kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili ya wale watu wachache. Njoni tu haraka. Najua Mungu amesema na watu hapa leo. Najua haki ya Mungu itawainua watu katika ibada hii. Na neema ya Mungu iwafunike. Jesus, ni watu wengi mno ajabu. Ni wengi mno ajabu. Mungu amesema na watu wake. Wametembea katika kushindwa. Fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Tunavunja kila fimbo ya udhalimu ambayo imefunga haki ya watu hawa. Na utoke kwenye hayo makaburi na mashaka na aibu na fedheha na sanda nyeusi ambazo zilifunga maisha yako. Acha Mungu aiweke haki kwenye familia yenu. Acha furaha ionekane tena kwenye familia yako. Acha neema ya Mungu idhihirike tena kwenye nyumba yenu. Mmeaibika mno, mmetemewa mate mno, mmedhalilika mno, umesemewa mno mambo mabaya. Acha haki ya Mungu ipate kukuinua tena kwa upya. Inua mkono wako juu. Jesus. My God, my Lord. Nayaona machozi yenu. Nayaona machozi yenu asema Bwana wa mabwana. Na kilio hicho ambacho Mungu alikisikia kutoka Misri, Waebrania walipolia. Jesus, Jesus, Jesus. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Mungu wa Ibrahimu. Hebu rudia maneno haya sema Bwana Yesu. Leo ndio ile siku unayoivua aibu yangu na kuondoa mateso kwenye maisha yangu. Najua haki huinua. Na mimi ninayo haki ya Bwana ambayo shetani aliitwaa ama kwa dhambi na uasi na kwa tamaa za maisha haya. Wivu wa watu umeharibu maisha yangu. Kila aina ya haki yangu iliyodhulumiwa kwa namna yoyote mahali popote kwenye maisha yangu, leo ninasimama sawa sawa na neno la Bwana. Ninavunja hiyo roho ya mateso kwa damu ya Yesu Kristo. Haki yangu. Ninainua mikono yangu, e Bwana, ninasema haki yangu na niipokee leo kwa damu ya Yesu. Haki ya uzima, haki ya afya, haki ya baraka, haki ya amani, haki ya ndoa, haki ya familia. Na ninaipokea leo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninasimama kwenye madhabahu hii. Kila fimbo ya udhalimu, fimbo ya udhalimu iliyonyoshwa juu ya fungu la mwenye haki, juu ya maisha yangu, kila udhalimu uliotengenezwa, leo ninavunja kwa damu ya Yesu. Fimbo ya udhalimu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana wa mabwana, na unirehemu hivi leo, na unihurumie hivi leo, na unitakase hivi leo. Damu ya Yesu Kristo na ikaninenee mema kinyume cha mabaya yote. Kila mabaya
yanayosema kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, ninavunja leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba. Unajisikia kulia machozi, acha hayo machozi yatoke kwenye macho yako. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, yatosha aibu ya miaka mingi, yatosha fedheha ya miaka mingi, yatosha e Bwana ile misiba ambayo nimetembea nayo, yatosha Mungu wa rehema, zile ila za wanadamu zinazokuharibia kazi. Hebu inua sauti yako, ng'ang'ana na Jehova, omba mbele za Bwana. Kama ni magonjwa ambayo yamepiga familia, una haki ya uzima. Wapo watu wanaopokea uzima, wako watu wanapona magonjwa yao pale pale walipo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani na mtumishi wako, e Bwana, naiombea mikono hii kwa damu ya Yesu. Kila fimbo ya udhalimu iliyonyoshwa juu ya fungu la mwenye haki, Baba, ninavunja haki ya watu hawa ambayo adui alikuwa ameishikilia. Ninavunja hiyo fimbo ya udhalimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana wa mabwana, waangalie watoto wako hivi leo, angalia maisha yao, angalia njia zao, angalia mapito yao, zile position ambazo wanapaswa kukaa, pale mahali ambapo wanapaswa kuwepo. E Bwana, Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani na neema yako ya kimbingu. Tunavunja roho zote za uasi na laana, magano ya kipepo, hekima yote ya kuzimu, magonjwa, mateso, misiba, laana, toeka kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia haki yako e Bwana iwe juu yao. Falme wako uje juu ya watoto wako, falme wako uje e Bwana. Yale mapepo wachawi waliokuwa wameshikilia maisha watu hawa, roho za kiganga, toeka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya familia hii, toka roho ya laana, toka magonjwa, toka kansa, kisukari, magonjwa yote kuanzia utosini mpaka waya wa miguu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Chivue mapepo yote, laana zote, toka, toka. Majini mahaba ambayo mlizuilia watu hawa kuolewa, toka. Majini mahaba, toka, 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 toka. Achia maisha ya familia hii, toka. Roho ya uasi, roho la jangwa na umaskini na ukaufu, toka kwa jina la Yesu, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, angalia watoto wako hivi leo, vijana waliomaliza vyuo, wanaohitaji kazi, ya Bwana, haki yao, haki yao e Bwana, haki yao ikapate kuwatetea mfalme, haki ya kuishi, haki ya uzima, haki ya amani, haki ya uponyaji, haki ikatende kazi katikati yao. Baba, tunawafunika na haki yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bariki maisha ya watoto wako, wafunike hivi leo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Bwana, uwabariki sasa na daima katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Mungu tena, pokea baraka za Jehova, pokea ushindi, pokea uponyaji, uwe na uzima. Kila magonjwa ndani yako kuanzia utosini mpaka waya wa miguu, tunayaondoa magonjwa yote, tunayaamuru toka. Magonjwa, toka. Maumivu, toka, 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 toka. Maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, magonjwa ya maambukizi, toka kwa jina la Yesu. Bwana, wabariki watoto wako hivi leo, damu yako ya thamani ikawanenee mema. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, na haki yao ikang'ae. Asante, maana hakuna silaha itakayoinuka juu yao ikafanikiwa. Huu ndio urithi na haki yako inayotoka kwako. Ninawavalisha mavazi ya haki tangu leo. Pokea vazi la haki, pokea vazi la haki, pokea vazi la haki, pokea vazi la haki. Washindanao nawe hawatakuweza kwa damu ya Yesu. Pokea vazi la haki. Akubariki Mungu Mwenyezi, na haki yako ikadhihirike mara. Chochote unachokifanya, haki yako ikadhihirike, kama ya Mordekai na kama ya Danieli. Wafalme wakakosa usingizi kwa ajili yako. Haki iliyofichwa miaka mingi ikapate kufichuliwa, na ukapokee katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Washindi wote na waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Piga tena vigelegele vingi. Haleluya, haleluya. Amen, amen.
Naomba uketi na naomba urudi pale ulipokuwa umekaa. Tafadhali Mungu wa neema akutunze na Mungu wa rehema akufunike katika maisha yako. Tangu leo uende ukatende haki, uende ukaipokea haki yako. Chochote kilichokuwa kimeshikiliwa, acha Mungu akabadilishe maisha yako kwa upya tangu sasa na daima. Wakati unaporudi pale ulipoketi, ni wakati mwingine wa kubeba mahitaji yetu na sadaka zetu mbele za Bwana. Ni wakati ambao tunataka kuombea sadaka zetu ambazo Mungu ametupa neema ya kuwa nazo hivi leo. Chukua sadaka yako nzuri ya fungu la 10, na nataka kuuliza tena kama kuna watu ambao hawajapata bahasha, na ningeomba tu uhakikishe kwamba umepata bahasha na umepata nafasi pia ya kuweka yale mahitaji maalum ambayo umeandika. Lakini kama haujapata bahasha, nyoosha mkono wako, mzee wa kanisa kuletee bahasha pale ulipo. Ngoja nikuambia kwamba tunaenda kutoa sadaka ya fungu la 10. Ni haki itakayofungua malango makubwa katika maisha yako. Nimeona kwenye maisha yangu, mimi ni mchungaji, lakini nimeona haki. Tunaposimama katika haki, sadaka ya fungu la 10, zaka kamili kwenye madhabahu, kwenye maisha yangu, nimemuona Mungu. Naweza kushuhudia nimemuona Mungu. Na haki hii kwa neema imenipigania sana katika huduma yangu. Kwa na kuomba tafadhali, chukua sadaka yako ya fungu la 10. Kuna mtu ambaye hajapata bahasha mpaka sasa? Wapo wachache, kuna mmoja pale na mwingine hapa, wako wachache na pale katikati. Punga tu mkono wako hivi ili mzee wa kanisa aone huo mkono akupe bahasha. Tafadhali hakikisha unatoa sadaka. Ni haki itakayokupigania. Sasa nimezungumza juu ya haki, na muda haukutosha, ningetaka nilete haki inayotokana pia na fungu la 10. Namna haki ya madhabahu inapofuatilia uchumi wako, hata pale ambako ungepata hasara, haki ina nguvu na inapatikana katika sadaka ya fungu la 10. Ni haki iliyomsababisha Ibrahim kuona baraka za ajabu. Ni haki iliyomsababisha Yakobo, mbuzi wakageuka wote wakawamilia na miraba. Utajiri wa nyumba ya mjomba wake Laban ukahamia kwa Yakobo. Sadaka ya fungu la 10. Na kuomba, unaona na umesikia ndani yako, pengine hata hukuwa umejiandaa vizuri na sadaka ya fungu la 10. Najua kuna wakati shetani anakuletea bajeti nyingi paka unaenda kupunguza sadaka ya fungu la 10. Bado Jumapili ijayo, bado ibada za Morning Glory, unaweza kujiandaa. Kinataka nikuambie, haki inampigania mwanadamu kuliko. Na kama sio haki ya Mungu kunipigania, hata mimi mchungaji Kimaro, hapo nilipowahi kupita, pengine saa hizi ningeshakuwa sio mchungaji, natisha gongo. Lakini Mungu, haki ya Mungu imenileta Kijitonyama. Haki ya Mungu imenisababisha kuwa mchungaji dunia nzima. Nzima. Naenda Kongo najikuta kila mahali, dunia nzima. Waarabuni wapi? Lakini kuna watu walikuwa nafikiri wangenifungia kuwa mchungaji wa dayosisi hii. Badala yake wamenifungua kuwa mchungaji wa dunia nzima. Haki ya Mungu. Haki. Kwa hiyo unaposogea mbele za Mungu kwa ajili ya fungu la 10, ujue kuna haki ya Mungu nyuma yako itakayokupigania. Simama pale ulipo. Kuna baadhi ya watu wachache ambao kwa kutokujua, wakishaombewa wakati wa kutoa sadaka fungu la 10, yeye anaondoka kabisa. Yaani ninakushangaa kwa sababu haki ya Mungu itakupigania, itakusaidia unaposimama pamoja na madhabahu, unapotembea. Na ndio maana tunasema upite hapa madhabahuni, tukushike na mikono, tukubariki katika mwezi huu wa 7 wa 8. Haki ya Mungu ikupigania katika mwezi huu. Inua sadaka yako juu, nataka kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni haki yako ilimpigania Yakobo katika nyumba ya Labani. Ni haki yako ilimpigania Ibrahim alipokuwa Misri na Sara mkewe akauzwa. Ni haki yako ilimpigania Isaka. Ni haki yako ilipigania kanisa la kwanza, mitume walipochinjwa, lakini haki yako imelisimamisha kanisa. Tumeinua sadaka zetu za fungu la 10.
Hii ndio zaka kamili e Bwana, ambayo umetupa kwa neema yako katika mwezi huu. Tunasimama na mioyo yetu, tunasogeza dhabihu na sadaka hizi, uzipokee katika moyo wa ukarimu. Lakini haki yako ikawainue watu hawa. Haki huinua. Mungu ninaomba ukawainue, ukawaketishe, ukawapandishe viwango vya imani, viwango vya maombi, viwango vya kiuchumi, viwango vya kifedha, viwango vya uaminifu, viwango vya neema katika maisha yao. Tazama nimewaombea hivi leo. Tazama nimewabariki watoto wako. Tazama ninaombea haya mahitaji ambayo wameandika makaratasi walioweka kwenye hizo bahasha. Roho wa Mungu, soma mwenyewe e Bwana. Kama mfalme Hezekia alipoandika mashitaka Senakeribu, mfalme wa Shamu, akayaleta madhabahuni pako, akasema soma mwenyewe. Angalia watoto wako wameandika na wanaleta waraka wa mateso, wanakunjua waraka wao kwenye madhabahu. Kama ulivyomsikia Hezekia, Mungu ukatende, ukawatendee kwa ukarimu, ukawatendee e Bwana kwa neema yako ya kimbingu. Uibariki kazi ya mikono ya watoto wako, ubariki maisha yao, ubariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na daima, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu unayewabariki watu hawa, na ubariki kazi za mikono yao. Ninaombea mwezi huu wa nane, acha haki yao, haki iliyokuwa imegandamizwa, haki iliyokuwa imepotea, haki iliyokuwa imefichwa, haki iliyokuwa imeuawa, ikapate kuinuka kwa upya. Wabariki watu wote wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na daima, sasa na milele. Utukubali na dhabihu na sadaka zetu Bwana. Amen. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na wakati utakuwa tukitoa sadaka zetu, tutauliza kwaya ya vijana, wataimba. Na nitaomba wakati huu tunapokuwa tukitoa sadaka, kwa kuwa watu wanakuja wakiwa wanaomba, tutakapokuwa tukipokezana kwaya, imbeni nyimbo za kama ningetumia lugha ya Kiingereza nasema slow emotion, yani zinazosababisha watu wawepo kwenye kuabudu. Kaka ni nzuri lakini ina mahali pake. Bwana asifiwe. Ni nzuri lakini ina mahali pake. Kwa hiyo chagueni zile nyimbo ambazo zitatusababisha tutembee kuja madhabahuni. Na mimi napenda ibada za namna hiyo. Taratibu, wakati unapokuja hapa ukiwa unaomba na unapopokea mkono na kurudi pale ulipoketi ili baadaye tuombe sadaka na kutoa baraka, lakini uje ukiwa unaomba na kwaya zimbe. Baada ya kwaya ya vijana, kwaya kuu wataimba tena, kwaya uinjilisti, kwaya kina mama na kwaya uamsho kama watu watakuwa wajamaliza. Lakini nyimbo za kuabudu. Mungu awabariki. Tarumbeta kumbe mpo. Kiwa mnawaanda hawa wapendwa, karibuni kumtolea Mungu wetu dhabihu na sadaka. I'm not afraid of what.
Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. My life is yours. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. My life is yours. Oh, and there is peace. And there is peace. When I say yes.
Jesus, your name.
sasa zote. Mungu awabariki. Ni wakati wa kupokea sadaka na dhabihu zetu za siku ya leo. Tusimame tukipokea sadaka zetu. Salamu Yesu wanangu, wewe uzima wa tulie tuombe. Mungu uliye mtakatifu mno, uaminifu wako unakaa vizazi hata vizazi. Wewe ni Mungu wetu, njia za kutoka mautini zina wewe Bwana. Kwa nguvu ya haki yako tunavuka ukuta, neema yako imetuzingira siku zote, hukutuacha katika aibu na fedheha. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii na namna ulivyosema nasi. Asante kwa kuwa umetuponya na kutukirimia mema mengi kwenye maisha yetu. Naomba sasa uzikubali dhabihu na sadaka hizi, e Bwana, ambazo watoto wako wamekutolea katika nyumba hii na katika ibada hii. Na sasa tunaziweka kwenye madhabahu yako. Zitakaswe na wewe mwenyewe, e Bwana. Utukubali sisi na sadaka yetu. Utubarikie, e Mungu wa rehema, tunapoondoka mbele za uso wako. Ninaomba sasa uzitume dhabihu na sadaka hizi zilizobarikiwa kwenye madhabahu hii, zikaifanye kazi yako. Baba yetu mpenzi, twaomba kwa ajili ya watoto wako wote, wale walioko hapa na ndugu jamaa na marafiki zetu tuliowaombea na kuwataja kwenye madhabahu hii. Ninaomba wabariki sasa, e Bwana, watoto wako akauone mkono wako. Yatosha, e Mungu, ukanyeshe mvua ya neema juu ya urithi wa watu wako uliochoka. Haki huinua, ukawainue kwa mkono ulio hodari. Twaomba kwa ajili ya nchi hii, uturehemu. Dhambi na uasi zinazotuletea aibu, uturehemu. Ututakase kwa damu yako ya thamani, ukomeshe udhalimu katika taifa letu, utupe amani. Twaomba kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na serikali na baraza la mawaziri na watumishi wa serikali wa kila namna kwa ngazi zote, wajaze na roho ya hekima na neema na maarifa, waiongoze nchi hii katika hekima, na amani yako ikae pamoja nasi
tupate kufanya kazi na kufanikiwa, wala tusipatwe na mabaya. Amani ipitayo akili za wanadamu ikatuhifadhi hai. Tuwaomba kwa ajili ya kanisa, ama askofu, watumishi wako wote wanaotumika kanisa, neema yako ya kimbingu ikapate kudhihirika katikati yao. Tuwaomba kwa ajili ya usharika wetu wa Kijitonyama na kazi zote, baraza zima la wazee, na muda huu ambao tena unatupa baraza jipya, kamati mbalimbali za usharika, jumuiya, pamoja na kwaya na vikundi vyote vya usharika na watumishi, uwabariki watoto wako. Tuwaomba kwa ajili ya programu yoyote tulioweka, Bwana utujalie kutimiza maono ya usharika huu. Tuwaomba sasa kwa ajili ya watoto wako. Tazama kesho Jumatatu alfajiri na mapema, kila mmoja katika njia yake, anapokwenda mahali ulipompangia kuokota mana. Baba, ninaomba uso wako uende na kila mtu, ukafungue malango. Mwezi huu wa nane ukawe wa baraka katika maisha yao. Nawaombea wafanyabiashara, nawaombea wafanyakazi, ninawaombea watumishi wote na wanataaluma mbalimbali. Ubariki makampuni yote, e Bwana, yanayofanya biashara zilizo halali. Ubariki kazi ya mikono ya watoto wako. Utubariki katika nyumba yako takatifu, kuingia na kutoka kwetu sasa na daima. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu. Samehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanavyotukosea. Usiutie majaribuni, walakini utokoe na yule mwovu. Kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Bwana akae nanyi. Umhimidi Bwana. Yesu Kristo na neno la Mungu lasema kwa kinywa cha nabii Isaya, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka juu yako utahukumu kuwa mkosa. Tazama, huo ni urithi na haki yangu itokayo kwangu mimi, asema Bwana, kwa watumishi wangu. Pokeeni mbaraka wa Bwana, na haki ya Mungu ikapate kuwainua. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Haki ya Mungu ikainue maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi uingie hapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tarumbeta na kinanda wakiimba, tukae kwa sala ya kimya. Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Ninamshukuru Mungu sana. Tumefika mwisho mwema wa ibada hii ya leo. Katika ibada hii ya kusifu na kuabudu, nashukuru sana wazee wa kanisa kwa kazi kubwa waliofanya ya kuwahudumia watu. Ibada hii ni kubwa. Nashukuru kwa ya zote kwa kuimba, alafu leo mmevaa sare. Kapendeza kweli. Mungu awabariki sana kwa ya zote. Mmependeza katika uniform zenu. Mungu awabariki sana. Nashukuru watumishi wa Mungu ambao tumeshirikiana katika maombi. Sasa tuna sadaka zilizotolewa hapa
Kwanza kuna ile pale mwinjilisti ile na tunazo ndizi zilizotolewa. Hizi ni ndizi za visukari. Zote ni visukari na zimetoka kwenye shamba la mchungaji, zimeshaombewa. Wewe ni afya na appetite. Ndio. Hapa pana shuka nzuri. Kweli hizi ni shuka nzuri. Sasa mimi nitauza hii shuka kwa kweli kwa sababu ni nzuri mno. Yani ina kala moja, English color. Na ni muombe dokta pamoja na mama tusaidie kuifungua pengine watu waione. Ni shuka nzuri, cotton. Naiona mimi nimewahi kuuza nguo sana. Hiyo najua kitu kizuri. Yani kukuchagulia kala usidoubt. Watu tuna professional zetu. Alafu tuta muomba sasa mzee wa Mega Church atatusaidia kunadi hizi ndizi kutoka kwenye nyumba, kwenye shamba la mchungaji. Ni ndizi za visukari. Aha. Tunataka tu mmoja tu ya sample. Sisi tume ni kala nzuri. Alafu ziko kadhaa. Kuna shuka mawili bed cover ni kama bed cover. Ni mashuka tu Asante mama. Mama anajua. Sasa si unaona jamani? Kitu kama hivi ndio mimi naweza nikanadi sasa hivi. Ukileta sadaka ya namna hii, yani unaletea ujiko kweli ujue. Aha. Haya. Tunaomba bei ziko foronya 4 na shuka mbili kubwa kama unavyoona kabisa. Yani tunakutakia usiku mwema na Bwana humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya. Ukiona hulali ujue una matatizo na Mungu. Aya, karibu tafadhali. Bwana humpa mpenzi wake usingizi. Naomba bei ya hizi shuka nzuri. Unaweza ukanunua peke yako, unaweza ukamnunulia rafiki yako, unamsurprise katika hii ya 50 kwa mara ya kwanza, 50 mashuka mawili makubwa, 50 70 kwa mara ya kwanza, makofi mengi, 70 laki moja kwa mara ya kwanza, naam, laki moja na nusu, makofi mengi, laki moja na nusu mashuka, laki mbili mashuka mawili makubwa na foronya 4. Foronya 4. Yani tukukuambia good night tunamaanisha. Laki mbili kwa mara ya kwanza. Laki mbili na ishirini. Makofi mengi. Laki mbili na ishirini. Laki mbili ishirini kwa mara ya kwanza. Laki tatu pale nyuma. Jamani. Hayo makofi hayatoshi jamani. Unajua? Kadiri unavyopiga makofi unajua if you like, yani ukipenda, Bwana atafanya kitu kwa ajili yako. Laki tatu kwa mara ya kwanza. Laki tatu kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza na robo, laki tatu. Kwa mara ya pili. Mara ya pili na robo na nusu. Laki tatu kwa mara ya tatu na robo tatu. Laki tatu kwa mara ya tatu. Top. Mungu akubariki. Makofi mengi sana. Hata yule aliyenunua kama atapenda kufika hapa nimshike mkono. Pengine anaweza akasema zaidi ya hapo. Lakini Mungu akubariki sana. Ninashukuru sana. Vigelegele kabisa kwa ajili ya mama yetu. Mungu akubariki sana mama. Umepata kitu kizuri kutoka kwenye madhabahu. Yaani mimi najua kala. Nimeuza nguo wa Arusha. Eneo la watu wanaokovaa. Sio hapa wanachanganya kama bendera ya Kenya. Na Christmas tree Arusha bwana. Mungu akubariki sana mama Merisho. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Nilijua tu kwamba if you like amenunulia mama Merisho. Mama ukanunuliwe na vingi kabisa kwa jina la Yesu. Mama Chigwagwa yule. Nimechanganya. Mama Chigwagwa, Mungu akubariki sana. Makofi mengi kwa ajili ya mzee wangu wa kanisa jamani. Amenibariki, amenunulia shuka nzuri. Have a very nice sleeping. Sante mzee wetu wa Mega Church sasa. Karibu kwa ndizi hizi. Visukari vitupu. Bwana asifiwe.
Nisukari vitupu moja mbili tatu nne tano. Nisaidia kunyanyua hii. Manake hii ndio umkungu kiongozi. Naomba bei tafadhali. Aha, mkungu kiongozi. Naomba bei. Naona mpaka kule nyuma mnauona. Naomba bei. Kisukari. Kisukari. Naomba bei watu wa Mungu. Kinatoka kwenye bustani ya hakika. 1050. 1050. 50. 1050. 1050. 50. 1050. Laki moja pale nyuma. Yes. Laki moja. Laki moja. Laki moja. Laki moja. Laki moja. Laki moja pale nyuma. Laki moja. Laki moja mara ya kwanza. Laki moja na nusu, asante. Laki moja na nusu pale nyuma. Laki mbili. Laki mbili. Laki mbili. Laki mbili. Laki mbili. Laki mbili mara ya kwanza. Laki mbili. Laki mbili tena. Laki mbili mara ya pili. Laki tatu. Yes. Laki tatu. Laki nne. Laki nne. Laki nne. Laki nne. Laki tano. Laki tano. Laki tano. Laki sita. Laki sita. Laki saba. Laki saba. Laki nane. Million moja. Million moja. Million moja. Piga makofi. Hallelujah. Million moja. Million moja. Million moja na laki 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 mbili. Million moja na laki mbili. Million moja na laki tatu. Million moja na laki tatu. Million moja na laki nne. Million moja na laki tano. Makofi. Million mbili. Million mbili. Million mbili. 2 million. Hallelujah. Million mbili. Million mbili. Million mbili. Million mbili. Million mbili. Hiyo mmeni surprise. Million mbili na laki tano. Million mbili na nusu. Million tatu. Million tatu. Million tatu. Milioni tatu. Milioni tatu. Milioni tatu. Milioni tatu. Milioni tatu na nusu. Milioni tatu na laki tano. Milioni nne. Milioni nne. My God. Milioni nne. Milioni nne. Milioni nne. No. Kesho naenda shamba jamani. Kesho, kesho shamba. Kijito Nyama Lutheran Mega Church. Mega Church. Bwana asifiwe. Amen. Milioni nne. Milioni nne. Hallelujah. Milioni nne. Milioni nne. Milioni nne mara ya kwanza. Milioni nne. Milioni nne mara ya pili. Milioni nne. Milioni nne. Milioni nne tena. Milioni nne mara ya tatu top. Asante. Hallelujah. Asante sana. Asante sana. Basi naomba waje sasa. Kuanzia wale laki tano, milioni. Na yule wa milioni tatu na milioni tatu mje wote. Na nusu naomba mje. Mje sasa mchukue. Walikuwa wanashindana wale wawili mchungaji. Walikuwa wanapanda wao. Ani wale? Okay. Sasa waje sasa kila mmoja apate ndizi. Tutafute mkungu unaofuata baada ya huu. Sawa sawa. Achague mwenyewe. Makofi na vigelegele jo. Mungu awabariki sana. Kijito Nyama Lutheran Church. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Makofi mengi. Mungu akubariki huyu. Ulikuwa okay, asante sana. Makofi mengi na vigelegele jamani. Karibuni mchague. Karibu. Chagua. Na mwingine achukue. Alafu mwingine atachagua mwingine hapa. Karibu. Karibu sana Dr. Mshana. Nikushike mkono Mshana. Mungu akubariki. Karibu. Asante sana. Karibu. Haki imetendeka. Karibu. Mshana ananiambia haki imetendeka. Kwa hiyo simebakia tatu sasa. Bado tuna mikungu mitatu. Bado tuna mikungu mitatu. Naomba bei tena. Tunaanza upya. Maana yake walikuwa ni wawili tu. Tuna mikungu mitatu bado. Naomba bei tafadhali. Naomba bei watu wa Mungu tumalize mara moja.
Kijitonya Maruthna Church hadi raha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huu ndio mnada. Bwana asifiwe sana. Naomba bei, tunaanza upya. Nina mikungu mitatu imebakia. Naomba bei. Naomba bei watu wa Mungu. Naomba bei. Kuna yule aliyekuwa amesema laki yuko pale, yule dogo pale, yule anaongea na mwenzie. Aha. Tunaanzia pale kwa laki. Sawa sawa. Tunaanzia laki moja. Jo. Sawa. Sisi tumekaa Kariakoo sokoni. Laki moja. Na mchungaji anawajua watu wake. Njoo. Ngapi? Njoo chagua hapo mkungu unaotaka. Njoo, njoo, wa laki moja, njoo. Njoo. Laki mbili. Mbili. Asante, nimepata laki mbili pale nyuma. Wewe chagua wako kwa laki moja pale. Kwa upendeleo maalum chagua hapa, lakini tunaendelea na yeye. Laki mbili iko pale tayari. Ah, makofi. Amejichagulia kadogo kuliko yote. Kubarikiwe. Laki mbili pale nyuma. Bado nina mikungu miwili. Laki mbili. Laki mbili. Laki mbili. Laki mbili. Laki mbili. Laki mbili mara ya kwanza. Laki mbili. Laki mbili mara ya pili. Laki mbili mara ya tatu. Top. Kuna mwingine laki mbili tena achukue. Tumebakiza mkungu mmoja tu. Kuna mwenye laki mbili mwingine achukue. Hiyo bei ya soko sasa. Laki mbili. Laki moja na nusu. Laki moja na nusu. Maana soko huwa linateremsha bei kama hakuna wateja. Yamepatikana yule pale. Laki moja na nusu. Asante baba. Laki moja na nusu, laki mbili. Karibuni mmejimalizie, mmalizie yaliyo. Amen. Hapana, nasikia kuna ujumbe tofauti kule. Laki tatu. Laki tatu. Asante. Makofi jamani, laki tatu. Laki tatu kwa mara ya kwanza huko. Laki tatu kwa mara ya pili. Laki tatu tena, laki tatu mara ya tatu top. Asante. Mungu njoni niwashike mkono mchukue ndizi zenu kabisa. Mungu asante. Wabariki. Kuna laki mbili na laki tatu pale nyuma. Bwana asifiwe sana. Asanteni sana Kijito Nyama Lutheran Church. Asante mchungaji. Baba nakushukuru sana. Asante sana mzee wa Mega Church. Makofi mengi kwa ajili ya mzee wetu jamani. Mungu akubariki. Kwa namna hii mlivyoni surprise kesho Jumatatu baada ya morning glory shamba. Bwana amenitendea. Pigia Bwana makofi mengi. Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Asante sana. Eh hey, my friend. Hey, unaenda kupata ndizi. Ah, Mungu akubariki sana. Huyu ni rafiki yangu sana jamani. May God bless you my dear. Daktari Mungu akubariki sana. Asante sana. Nashukuru sana. Kabisa kama Bukoba. Kama nyumbani kule Baruku. Mungu akubariki sana. Na ninawashukuru wote kabisa. Naomba tusimame tufunge ibada yetu. Zaeni matunda mema. Zaeni matunda yale. 440 fungu la kwanza. Zaeni matunda mema. Zaeni matunda yale, uzaeni yenye baraka, baraka zaeni yale. Bwana, Bwana, yapoke, zaeni matunda mema, zaeni yale. Yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyeshinda mauti akatununua kwa haki isiyobatilishwa, neema ya Mungu iende pamoja nanyi sasa na hata milele. Amen. Tukiri wote neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Mshike jirani yako mkono, watu wanne watano wasalimie ukiwaambia nguvu ya haki. Haki inainua na haki ya Mungu ikainue maisha yako. Tarumbeta wakimalizia, fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana.
sana.